We're looking at the master bedroom. Master bedroom, ndio hii hapa ina veranda, kwa ina balcony. Ukiwa huko nje unaweza kuona paka mlima Meru. Kuna mawingu, huwezi kuona vizuri, lakini I think this will be a garden. Nakaa kuna open space ambayo itakuwa garden nzuri tu in the future. In your master bedroom, tunaenda kwenye bathroom ya master bedroom. It seems as if they have a walk-in closet kubwa kabisa, kama mita mbili kwa mita tatu au kwa mita nne. Na hii ndio choo kama na haya ofisini, kila mtu anataka kupiga mswaki, kuna nani ziko mbili ama haja kusubiriana. Alafu kuna choo, alafu kuna choo hichi cha kiume. Okay, wanaume sisi ndio tupe. Oh, okay. Wanna check. Okay. Bafu iko hapo. Na kama ukitaka unaweza ukaja kuweka nani mwenyewe, ukaja kuinstall bathtub mwenyewe. Very good. Hizo ni takaba ya kwanza mpakati. Safi kabisa. Quality nzuri. Yeah, tiles, I think it's 60 by 60. Kwa ni kubwa na ni rahisi kwa fundi kuweka. Imekaa vizuri kabisa.